Simba. Kumoja. Na awali ya yote naomba nitambulishe mwana Simba, mwana familia. Yeye anatokea Kahama. Mdogo wangu wa tano, sadaiki na nyama wa tano. Aibu ni mmoja wa familia. Nilipokuwa nakuja nilimpa taarifa CEO wetu Bwana Magoli, ameshangaa, amefurahishwa kwa sababu anasema anaiona nguvu kubwa na kasi kubwa ya wana Arusha. Makofi. Amediriki kusema anatamani apate fora ya wenye vitu wa mikoa wote awaelekeze wajibu wao. Wajibu wetu sio wa kwenda taifa tu ama kwenye vikao vya kitaifa, tuunganishe wana Simba waliokuwepo ndani na nje ya Tanzania. Nafurahia kauli ya mwenyekiti wa tawi. Amesema hakuna kitu chochote kilichowahi kuwaunganisha eneo hili, watu wafanya biashara wote, kwa mara ya kwanza Simba imeweza. Mimi binafsi nafarijika. Hivi msingenipa dhamana ya kuwashikia bendera ya mkoa, wanaume wazuri kama ninyi ningewaona. Wanaume wazuri kama hawa ningewaona. Forum kama hizi ningezipata wapi? Lakini ni moja ya vilabu vikubwa ndani ya Tanzania vinavyofanya vizuri, na baka kutoa kwa mwenye azimu. Kwa hivyo kufanya vizuri, lakini pia usiwe bahati. Lakini Mungu naye ametutendea kwa bahati. Kwa watu kisho. Kwa mara ya kwanza, nakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye finali hiyo. Si yetu yawe maombi. Yetu yawe maombi na sala mingi sana. Maana bongo wazi roho zinawauma wapenzi. Amen. Usifiche wapenzi. Yaani hawapendi. Na ndio kazi yao. Lakini wakifika kwenye swala hilo hata si atijalala. Kama tunacheza na mgongo anayekula nyani na tunamalizana naye jumla jumla, yakuwa hao mgongo wao wadogo. Tuna kibarua kizito Tanga. Simba nguvu moja. Katibu ananialia kofi. Kibarua cha Tanga. Sisi ndio kanda ya kaskazini. Najua wote mko kwenye mipango mchakato. Ujipange jamani. Tupambane. Kaiwakilishe timu yetu kwa sababu inawezekana na siku hiyo ndio kama kanda tutawapa hata zawadi kidogo. Wachezaji wetu kile kitendo walichokufanya sisi tushuhudie. Oh tu tuungane. Na tutafutane huko mitaani. Makazini. Kwenye sehemu zetu za biashara.
kama unamfahamu wana Simba mshirikishe swala hili. Itapendeza tukienda hata magari zaidi ya 10. Kajaza ule uwanja. Kunao wanatanga wapo, lakini hebu tutoke na huku wengi. Tukitoka hapo tuna kibarua kingine cha Singida, si ndio? Kuna Singida. Ulienda mara ya kwanza. Urudi kwa wingi. Simba! Nguvu moja. Tunakunywa soda taratibu, si ndio? Awache amalize kuchukua. Kuna mtu hajapata jamani? Kuna mtu hajapata? Mtapata. Simba! Uwaja! Simba! Uwaja! This is Simba! Mshikamano msiuache. Mshikamano huu msifanye nini? Tunakoelekea leo sisi tuna mwekezaji. Na mwekezaji lengo lake ni kutaka kila mwana Simba ajiwezeshe. Maana yake ni nini? Kuna vifaa vya michezo. Vile huwa situnanunua? Yes. Vilikuwa vinauzwa kiolela. Sijui hata gongoazi ananunua kama kwa biashara anauza. Tunatengeneza utaratibu kule vitakuwa vinauzwa na wana Simba wenyewe. Utapewa kwa jumla. Utaweza kuiuza unavyoweza wewe. Utapata commission yako pale. Baadhi iko ni kipato, si ndio? Tunapoelekea watarudisha utaratibu. Tutakuwa na kwenye matawi ambayo yamekamilika. Tutafanya kama sasa. Wamesema watatuletea utaratibu. Tutapokeshana, tutazungushiana, tutarudisha, tutakuwa na kipato na maisha yatakuwa nini? Yatakwenda. Hatutakuwa tuna ushabiki. Basi pia tutakuwa tuna uwezo wa kujiamua kwenye masuala mengine na mengine. Niliona niwafikishie ujumbe huu ili wote tuelewe azima ya Simba na mwekezaji na Simba ya mwenyeji. Hatuko tu kwa ajili ya kucheza mpira. Hatuko tu kwa kutafuta malumbano, tuko kwa ajili ya maendeleo. Kama nilivyoeleza, mimi naiona ndoto hii kwa sana. Arusha ya zamani ndio Arusha ilikuwa inapeleka wachezaji kwenye vilabu vikubwa, si ndio? Turudishe ile kitu. Tujitahidi kutafuta vijana wetu wanaofanya vizuri huko mchangani, wale tuwapeleke. Sasa hivi Simba ina mpango wa kuuza wachezaji wengi sana. Wanasema wanataka kuhakikisha kila mchezaji wa Kitanzania atakayepita ndani ya klabu hii atakuwa sokoni. Sasa tukiwa na sisi wana Arusha tuna wachezaji mle ndani wengi, vijana wakaondoka, atuone kwamba tumeongeza kipato ndani ya mkoa na faraja ndani ya mkoa wetu. Hilo ni ombi. Tuna wadogo, tuna watoto, tuna wajomba, tujaribu kuwanoa ili waweze kufanya vizuri wakaonekane mbele zaidi. Hilo ndio langu. Nawapenda sana, mmefurahi sana, mwe mnanipa hizi fora, mna enjoy kwa kweli. Naomba niwe kule. Niona kuna mzee wangu pale. Mzee.
nakushukuru sana. Ona una wazee wawili. Mwingine watatu. Ninyi ndio hazina. Huko mliko tuongee na vijana. Maona kuna vijana, yule kijana wa Usa huwa anampenda sana. Yuko ni mtu mwenye hari. Na waliniambia viongozi walipokwenda Usa walikuta Usa imejaa. Na especially kule Usa wamama ndio wanapenda michezo. Hapa wamama tuko wachache. Naelekea mjawa kamata kamata au mnaogopa sisi. Muhamasishane huko, muhamasishe wake zenu, magirlfriend zenu, dada zenu, waje tuungane, tupo, Simba ni wengi. Sasa tunatengeneza madila ya wamama huko, na Shabaraka wanashughulika. Sasa kwa Arusha si atakosa wavaaji. Maana tuko wengi, tuhamasishane ili tujane. Yangu ni hayo, nawapenda sana wana Simba, nawatakia kila la heri. Tawi lenu limeamsha hamasa kubwa ndani ya mkoa, na matawi mengine yafuate. Kama hiki ili tuendelee kupata nguvu kubwa na support kubwa ndani ya mkoa wetu. Asante sana. Naomba kuendelea kabisa. Katibu wangu naye atoe nafasi.